through the silage ambao tunaiona hii hapa tuweze kujua hii ni nini na ni mchanganyiko ya nini. Hii ni silage ambayo inatengenezwa na forage sorghum. Yes. Na hii silage tunaipenda sababu nutritional value yake ni nzuri sana. Mm-hmm. Unapata tunasema good protein, protein yake ni nzuri. Yes. Na energy, pia unapata energy ya kutosha ukikompare na silage ya mahindi. Sana sana hii silage tunaikata, ama soga menye ikuwa shambani, tutaikata ikifika kiwango cha 1.5 meter height. Huwa tunapima nutritional value sababu tunataka tukuzie chakula ambao tuko sure na quality. Na ukikata ikiwa kubwa sana, tuseme above 2 meters, utapata hii stem yake huwa ni ngumu sana. Kwa hivyo hata kwa ng'ombe kukula ile ambayo tunaita palatability, unapata lignin ya hii stem iko strong na hata ng'ombe hawezi chew. Wakati tunaongea kuhusu hii silage, sijui inafaa kuchanganywa na kitu ingine isipokuwa hii silage vile tu unapatia ng'ombe. Mara mingi ambapo unapatia ng'ombe hii silage, utapata protein ni natosha kwa huyo ng'ombe. So mara mingi chenye utatafuta ni energy. Na wale wakulima wengi ambao wanatumia hii silage pia wanatumia bran ambayo yuko high in energy na already yuko na protein. Pia ukiwa na kama hizo feeds yuko available, hatuwezi tukasema hauwezi ukatumia. Lakini kiwango itakuwa inabidi unapunguza sababu kuna kile kiwango ng'ombe atakula kwa siku. Kwa hivyo utaangalia silage utapatia kiasi gani, bran kiasi gani na maybe hiyo dairy meal kama uko nao kiasi gani. Hii silage ng'ombe wa maziwa watakula. Wakati unafanya feed lotting ama fattening bado unaweza tumia silage. Farasi, sidhani hii silage ni nzuri sana kwa farasi, lakini kwa mbuzi wa maziwa watakula. Sisi ndio tunatengeneza hii silage na mara mingi huwa tunatembelea wateja wetu ili tuweze kuona vile ng'ombe wanaitumia. Ni kama mtoto ukimpeleka shuleni na unalipa fees. Lazima kama mkulima ujue hii fees yangu inafanya kazi. Na sisi sasa ng'ombe washaletwa wanapatiwa chakula tu tunaangalia sabo ndio judge. Wao ndio wanatoa uamuzi. Hii chakula ni nzuri ama si nzuri. So mara mingi tunatembelea wateja wanatuambia zile changamoto wanakuwa nao wakitumia silage yetu. Wanatuambia penye tunaweza improve na pia sisi tunawaambia ama tunawapa mawaidha vile watatumia hii silage. AusQuest Farm, yes. Penye tunatengeneza silage ni Athi River na karibu manzoni. Ukiingia kwa website yetu www.ausquestfarm.com, hapo utapata directions inakuleta mpaka kwa farm. Ukitaka kununua silage bado unaweza pata hapo AusQuest Farm na pia tuko na outlet kule Kakuzi. Hapo tu Kakuzi Butchery. Wakati tunazungumza kwa wale wakulima ambao wanatutazama, maybe availability, tusije tukapatia ng'ombe hii silage January by August unatuambia iliisha na ng'ombe imezoea hii, sijui availability iko namna gani. Silage yenyewe iko available throughout the year, January to December, na utapata bei ni the same. Kukua na kiangazi kuwe kunanyesha, tunakupatia chakula kwa the same price 1st of January paka 31st of December. Na chenyua tunaambiwa tu ni a bale per cow per month. A bale per cow per month. Per month. Yeah. Thank you very much. Kwa hivyo ikuwa kubwa hivi, hata wewe inakusave kwa cost of transport. Yeah. Sabu hii bale inaweza kuwa kilo 300. Yes. Na pick up ibebe bales mbili ni kilo 600. Kweli. Na ikiwa kilo 500 hivi ubebe mbili, hiyo ni tani moja. Na ukitaka kuibeba pia kuna watu hukujia na pickups, wengine wanakujia hata na Nissan vans, yeah. Na kuna wengine wanakuja hata na trailer wanabeba. Ah, asante sana.